Ni mkurugenzi wa mashitaka nchini Biswalo Mganga akijitokeza mbele ya wanahabari kukabidhi mali zilizotaifishwa kwa amri ya mahakama na kufanya jumla ya dhahabu pekee iliyokabidhiwa ndani ya miaka miwili kufikia kilo 397 zenye thamani ya zaidi ya bilioni 32. Ukichukua thamani ya madini ambayo nakabidhi leo, tukiacha yale ambayo nimeshakabidhi, yani ambayo thamani yake ni bilioni 3. Na ukachukua mali ambazo zipo kwenye account ya asset recovery, unapata jumla ya shilingi bilioni 19 milioni 931 722,370 senti 9. Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James ndiye aliyepokea mali hizi kwa niaba ya serikali. Sisi kama Wizara ya Fedha na Mipango hatuna vyumba maalum sana vya kutunza thamani hizi, isipokuwa huwa pia tunawaletea wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania ambao wana miundombinu salama. Mawaziri kutoka wizara tatu walikuwa mashuhuda hapa na wanatoa kauli. Mali hizi hazikuwa mikononi mwa serikali, zilikuwa mikononi mwa wahalifu, walizichukua kwa ajili ya manufaa yao. Kwa kweli DPP, kesi nyingi sisi tunaofanya kazi karibu na yeye kwenye sekta ya madini, amekuwa mzalendo mkubwa sana yeye pamoja na wasaidizi wake mikoani. Tunaendelea kuwaomba watumishi wa umma wote, hata DPP na timu yako na ile timu yetu nyingine ile, msiogope hivi vitisho. Ni afadhali mfe, lakini mfe kwa faida, kwa faida ya nchi. Tutalinda mali hii, tutatoa fursa ya kupata utajiri kutokana na mali hii, na tutaitumia mali hii kutoa huduma ambazo wananchi wetu wanahitaji. Mali hizi zikakabidhiwa na kulazimika kutunzwa na Benki Kuu ya Tanzania. Paymaster General iko, mkitaka kuja kuitembelea taratibu zipo, njoeni muiangalie mali yenu kwa wakati wote unaofaa, na mtatupa maelekezo zaidi. Ofisi ya Taifa ya Mashitaka imekuwa katika mkakati mkubwa wa kuhakikisha mali za umma zinalindwa na waliohusika wanafikishwa chini ya mikono ya sheria. Amini Mgeni, TBC.